Mungu tushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Justo. Mwambie Bwana, tunaomba wiki hii tunapokaa na mtumishi wako tukabarikiwe. Tunapokaa na mtumishi wako tukabarikiwe. Neno limesema Yoshua alimtumikia Musa na akapewa manto ya kuongoza wana wa Israeli. Bwana wa majeshi, tunapokaa na mtumishi wako, ruhusu kibali na neema yako itulie juu ya maisha yetu. Tunapotumikia watumishi wako pia, kutumikia kazi yako, kutumikiana mmoja kwa mwingine, wanaruhusu neema yako.